Nina tatizo kubwa, na kama nisipotatua hili tatizo haraka, basi huenda biashara yangu ikafilisika. Lakini kabla sijakuelezea hilo tatizo ni tatizo gani, wacha nikupatie muktadha. Hello, kwa jina naitwa Dr. Said Said, mkurugenzi wa Online Profits, na zaidi ya miaka 7 nimekuwa nikiwasaidia wajasiriamali watarajiwa kuweza kumiliki biashara za kitaalamu mtandaoni kupitia mentorship program zetu. Matokeo ya wanafunzi wetu yamekuwa mazuri sana kiasi ambacho tumepata matokeo kama yafuatayo. Pius milioni 7 ndani ya miezi 4. Masudi Msolomi milioni 3 ndani ya mwezi mmoja. Khalfan aingiza milioni 7 ndani ya miezi miwili. Tatu Omari kutoka 300,000 hadi milioni 6 kwa mwezi. Zakaria Elanga kutoka 300,000 hadi milioni 15 kwa mwezi, na baadaye akavuka hadi milioni 36 kwa mwezi. Petro aingiza milioni 2.5 kwa mwezi. Dr. Hashim milioni 5 ndani ya wiki 3. Hassan Ibrahim kutoka 600,000 hadi milioni 6 kwa mwezi. Degratius milioni 25 kwa mwezi. Aisha Masud milioni 18 ndani ya miezi 4. Gustavo John milioni 9 na 500,000 ndani ya miezi 5. Fatma Hamis milioni 20 ndani ya miezi 3. Khalfan zaidi ya milioni 1 kwa siku. Ahaz Ngesi kutoka 0 hadi milioni 7 kwa mwezi. Umi Ibrahim milioni 12 ndani ya miezi 4. Shani Majid milioni 7 ndani ya siku 90. Na wengine wengi sana. Sasa kama wanafunzi wetu wamekuwa wakipata matokeo mazuri kama haya, kwa nini nasema biashara yetu ipo hatarini kufilisika? Nasema hivyo kwa sababu tumebadilisha mfumo wa kupata wateja. Mfumo wetu wa zamani tulokuwa tukiutumia ulikuwa kama ifuatayo. Tunabandika matangazo Facebook na Instagram, ikisha tunawakaribisha kuangalia darasa la bure. Wanajisajili, ikisha wanaangalia darasa la bure. Hapa mwisho wa darasa tunawakaribisha kupatiwa ushauri wa bure kutoka kwetu. Ikisha tunawapigia simu, na kati ya hao ambao tunaongea nao baadhi yao wanakuwa interested kulipia program zetu. Na kwa vile tulikuwa tunawatoza wanafunzi ada ya mwaka mzima, vipato ambavyo tulikuwa tunaingiza ilikuwa ni nzuri, alhamdulillah. Sasa kama kipato kilikuwa kizuri, kwa nini tumeamua kubadilisha mfumo? Tumeamua kubadilisha mfumo kwa sababu hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, baada kuona baadhi ya watu walikuwa wanashindwa kulipa ada ya masomo yetu, tumetengeneza kozi ya bure ya kuweza kuwasaidia kuanzisha biashara na kuingiza vipato vyao vya awali. Sababu ya pili, wanafunzi hao wakitaka kuingia program ya kulipia, tumewapa fursa ya kulipa mwezi mwezi badala kulipa mwaka mzima. Na sababu ya tatu ambayo itatusaidia sisi vile vile, kwa vile tumetoa option ya watu kulipa pesa ndogo mwezi mwezi, itaturahisishia sisi kuweza kufanya mauzo online bila ya kumpigia mtu simu, na hiyo itatusaidia kuweza kuscale biashara yetu kwa kasi zaidi. Baada ya kuona hivyo, tukaamua kutengeneza mfumo mpya, mfumo ambao unaenda kama ifuatavyo. Tunabandika matangazo Facebook na Instagram, tunawakaribisha kujisajili katika kozi 4 bure kabisa. Baada ya hapo, wakianza kupitia mafunzo, tunawapatia ofa ya kozi ya kulipia, ambayo kama hawana pesa za kutosha wanaweza wakalipia kila mwezi, na baadhi yao huamua kulipia kwa mwaka mzima. Lakini licha ya hayo, mambo yameenda kinyume, sivyo kabisa kama tulivyotegemea. Mauzo tulopata ni machache mno. Tulitegemea kupata mauzo mengi baada ya kufanya hivyo, lakini ilikuwa kinyume chake. Mauzo yalikuwa machache na kipato chetu actually kimeshuka. Na kama hatujatafuta suluhisho haraka, basi biashara yetu ipo hatarini kufilisika. Sasa kwa nini nisirudi kule kule nilikotoka, nikaua hii formula mpya, nikarudi katika mfumo wa zamani wa kupiga simu? Ninaweza kufanya hivyo, lakini itanibidi siku nzima yangu nitumie kwa ajili ya kupiga simu, au nijenge timu ya watu wanaopiga simu ambazo zina complications zake. Pili, itabidi niondoe option ya watu kulipa kila mwezi, jambo ambalo litawaumiza watu wengi ambao hawana uwezo wa kulipia mwaka mzima. Na tatu, tatizo la kuscale biashara yetu itabakia kuwepo pale pale. Lazima tuwe na mfumo ambao utaturuhusu kuweza kufanya mauzo mengi bila ya kutegemea binadamu. Sasa nafanyaje kuondokana na hili janga? Suluhisho yake ni kutengeneza mashine ya kunasa wateja. Mashine ya kunasa wateja ni nini? Mashine ya kunasa wateja ni mfumo unaojenga katika biashara yako kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kuwafikia watu wengi pamoja na kufanya mauzo kiurahisi. Kama ilivyo gari kuwa ni chombo chenye kukurahisishia kutoka point A kwenda point B, mashine ya kunasa wateja inatakiwa kukurahisishia kuwafikia watu wengi
na kufanya mauzo mengi. Na mashine ya kunasa wateja kama mashine yote inakuwa na sehemu tatu: input, process na output. Input ni matangazo ambayo unabandika au traffic unayopata kwa ajili ya biashara yako. Inaweza kawa kwa njia ya matangazo au kwa njia nyingine yoyote kuweza kuwafikia watu wengi. Process ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa ajili ya kujenga uaminifu. Na kawaida katika process kunakuwa na jukwaa maalum. Wanafunzi wetu wengi wanatumia WhatsApp kama majukwaa yao ya mashine yao, lakini kwa mashine ambayo nitatengeneza mimi itakuwa inategemea zaidi email. Tutatumia na WhatsApp vile vile, lakini zaidi itakuwa ni email. Ikisha output ndio itakuwa ni kipato ambacho unataka kuingiza. So ndani ya siku chache zijazo nitakuwa na share na wewe namna ninavyojenga hii mashine. Utapata kuona kama upo kwangu namna ninavyojenga hii mashine. Traffic naitoa wapi? Vyombo gani natumia katika kujenga ufanisi katika mashine yangu bila ya kumtegemea binadamu yoyote? Namna ninavyosuka matangazo pamoja na offer? Hadi kiasi gani nitakuwa naingiza kutokana na mashine yangu? Na uzuri, kwa vile watu watakuwa nalipa online, siwezi kutunga hizi information. Nitafungua payment processor, ni kama benki online, utaona pesa gani ambayo tunagenerate katika haya mauzo ya online. Nitashare na wewe mazuri, mabaya, furaha na shida. Kwa mara ya kwanza utaona maisha ya mjasiriamali ya mtandao yakoje. Mara nyingi mshazoea kusikia stories za watu wanapata mafanikio, lakini hamjui shida na matatizo wanayopata kabla ya kupata hayo mafanikio. Na mimi sijui kama mafanikio nitapata au sipati. I do not know. But one thing I know, kuwa nikijikaza na nikiwa focused na nikitafuta suluhisho ya haya matatizo, suluhisho itapatikana. Na utaona namna ninavyofanya kazi. Nilifikiria mara mbili mbili kufanya hii series kwa sababu nitakuwa naji expose kwenu jambo ambalo watu wengi wanapenda walifanye ni siri, mimi nalidhahirisha wazi kwenu. So it's not easy for me. Lakini upande mwingine, I understand maumivu watu wengi wanapata katika kujenga biashara mtandaoni. So huenda ikawa nikamsaidia mtu mmoja, wawili au watatu wakaweza kuelewa exactly kitu gani wanafanya kama wanataka kujenga biashara ya uhakika mtandaoni. So kabla sijaendelea, labda niseme hivi. Tuna program tatu ambao sisi tuna promote. Program ya kwanza inaitwa Wazo Faster, ambayo inawasaidia watu kupata wazo ndani ya wiki moja. Hii program ni ya bure. Program ya pili inaitwa Online Profits University. Hii program ni ya kulipia. Awali watu walikuwa wanalipia mwaka mzima, lakini sasa hivi ndo kuna hiyo option ya kulipia kwa mwezi. Na program ya tatu inaitwa Online Profits Mastermind. Ukisikia wanafunzi wetu ambao wengi ambao wamevuka milioni 5, zaidi ya 80% walijiunga katika hii program ya Online Profits Mastermind. Huwa tunafanyia ufuatiliaji wa karibu kila siku, tofauti na hizi program nyingine. Na kitu ambacho mimi nitafocus katika video zijazo ni hii program ya kulipia ya mwanzo ya Online Profits University, lakini ulipaji wa dola 20 kwa mwezi tu. Hata nikishare income yangu nitakuwa na share katika hii program ya dola 20 kwa mwezi. Sasa wacha bila kupoteza muda tuanze. Kwa hivyo tuandike malengo yetu. Kwa hivyo malengo yetu ni kujenga mashine ya kunasa wateja yenye kuingiza shilingi tuseme angalau bilioni 5 kwa mwezi. Yaani kama tutaweza kuingiza milioni 5 kwa mwezi on automation, tuna run matangazo, mashine inafanya kazi, inatema milioni 5. I'm very very happy. Hiyo ndio hiyo milioni 5. Let's do this. Fanye 10 million kwa mwezi. So hii hapa, this is our goal. Kwa hivyo lengo ni kujenga mashine ya kunasa wateja yenye kuingiza 10 million kwa mwezi. Sasa baada ya kufanya hayo, then we need to do kitu ambacho tunaita reverse engineering. Okay? So 10 million kwa mwezi manake ni kiasi gani kwa siku, na tunahitaji kufanya mauzo mangapi kwa siku? 10 million kwa mwezi ni sawa sawa na milioni 2,333,333 kwa wiki, ambayo ni sawa na 333,333 per day. Sasa kwa vile tunauza programu yetu online na kwa dola, watu wanalipia dola 20. So we need to convert this into dola. Hii manake ni dola ngapi? Hivyo hii ni sawa na dola 4,000, ambayo ni sawa na dola 933 kwa wiki, ambayo ni sawa na dola 133 kwa siku, ambayo tukigawanya kwa 20, dola 20, tupate kujua ni mauzo mangapi, ni sawa na sell 200 kwa mwezi, ambayo ni sawa na sell 47 kwa wiki, ambayo ni sawa na sell 7 kwa siku. Kwa hivyo kila siku tukifanya sell 7, tukipata wateja 7, tutakuwa tumetimiza malengo yetu.
So our primary focus sisi ni kupata sales 7 kwa siku. Au tuseme 7 to 10 sales per day. Tukipata sales 7 hadi 10 kwa siku, mimi binafsi nimefurahi. Okay? So hiyo ndio focus yote inabidi iwe hapa. Okay, so from our reverse engineering, tunajua tunatakiwa kupata sales 7 hadi sales 10 kwa siku. This is our goal. Sasa hii goal haitoki hewani, lazima tuifanyie kazi. We have to plan. So nimechora plan ambayo I would like to share with you. Exactly nitafanya vipi kupata hizi sale. Na kitu kimoja sina uhakika nacho, itanikost gharama ya shilingi ngapi katika matangazo, lakini tutakuja kufanya test huko mbeleni. But let me show you my plan hapa sasa hivi. So kama unavyoona hapa, hii ni sales process nzima nimeichora. Nimeona tapoteza muda nikianza kukufahamisha kila step. Lakini kama unataka kufahamu namna ya kufanya hivi, ndani ya course ya Online Profits University nimefahamisha katika wiki ya 6 ya namna ya kuscale biashara. Kama unataka kuscale biashara yako, you need to understand sales process nzima ya biashara yako, tangu mteja hakufahamu mpaka anakufahamu, hatua zote anazopita hadi unafanya mauzo ya bidhaa yako ya bei ya juu. So this is the sales process nzima. Sitoonyesha yote. If you want kuona sales process ya biashara yetu, hii ni fursa yako ya kujiunga katika program ya Online Profits University, na kwa bahati nzuri ipo katika offer ya dola 20. Nitaweka link hapa chini. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni sehemu hii ya kwanza, kwa sababu sehemu inayotuhusu ni hapa, namna ya ku generate traffic, namna ya kupata hao leads, wateja watarajiwa, namna ya kujenga uaminifu na namna ya kufanya mauzo. Kwa hivyo mauzo yanafanyika hapa. So let me zoom hapa upate kuona. Okay, so formula yetu mpya itakuwa kama ifuatavyo. Tutaran matangazo Facebook na Instagram. Wengi watatoka hapa, to be honest. Na wengine watatoka katika YouTube, wengine watapitia video zetu kama wewe sasa hivi. Pengine ukawa interested, vile vile unakaribishwa kuwa mwanafunzi wetu. Na wengine watatoka katika social media nyingine, Instagram, TikTok, japokuwa hatutumii sana, na social media nyingine. Then watafika katika landing page, ambayo hii landing page bado hatujaitengeneza. Baada ya kufika katika landing page, wataandika majina yao na email zao, ikisha watakuwa wanapata email za follow up. Kwa hivyo tutaandaa sales page ambayo inatoa offer ya siku 3, 3 days. Kwa hivyo ndani ya siku 3 atapata access ya program zetu kwa bei ya offer. Akichelewa kufanya hivyo, hiyo bei itaondoka na atashindwa kujiunga kwa bei ya offer. So kama na wewe, if you are interested, nitaweka link ya landing page ya zamani, still ile offer utaweza kuipata. So if you are interested, unaweza ukaklik link iliyo hapo chini. But then baada ya hapo, mtu anaweza kawa interested akalipia. Asipolipia, then ataendelea kupata email katika hizo siku 3, atafanyiwa follow up. Asipolipia, then ataweza kuingia ndani ya program ya bure. Kama hataki kulipia, hayupo tayari, ataingia katika program ya bure, ndo hiyo Wazo Faster. So I won't explain much, just know kwa ataingia katika program ya bure. So na sale made, akishafanya malipo, then obviously ataenda katika order page, atafanya malipo na atakuwa registered automatic. Focus yetu iko huku ya mwezi, atakuwa registered automatic, na kutakuwa na process nyingine itatokea ambayo sio muhimu kwa video hii sasa hivi. So in short, this is our formula. Sasa kazi ilokuwepo ya kufanya sasa hivi ni kutengeneza hii sales page, ambayo hiyo ndo itakuwa kazi yangu ya kesho. Nita spend kesho as much as I can kutengeneza hii sales page. Now it takes time kufanya hii kazi. Sometimes it can take up to 1 week kufanya hii kazi. Sijui kwangu itachukua muda gani. I'll try my best to minimize as much as possible, na nitakuwa nina shoot video na kuupdate kila kinachojitokeza. Na vile vile, mbali na sales page, inabidi sales page tuunganishe na email provider. There's a lot of moving parts hapa ambayo nitakuja kuexplain katika video ijayo. So tutaishia hapo katika video ya leo. So I hope umeenjoy. I hope you are excited. Mimi mwenyewe I'm so nervous kufanya hivi. Sijui kitu gani kitatokea, sijui tutafaulu, sijui tutafeli. So stay tuned tomorrow kuangalia kitu gani kitajiri kesho. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na video itakayokuja. Ikisha comment chini, what do you think about this video? Unaonaje kuhusiana na video hii ya leo? I would like to hear your feedback. Take care and have a good day. Peace.